Kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa kaunti 29 zinazokabiliwa na baa la njaa. Hali hii inatarajiwa kuwa mbaya zaidi baada ya mvua ya vuli ambao hunyesha kati ya mwezi Novemba na Disemba kufeli. Hali hii imepelekea wakazi wengi wa kaunti hiyo kuhitaji chakula cha msaada. Wakenya milioni 4.3 wanahitaji chakula cha msaada. Mbuzi mekwa kwa alam face. Kulingana na meneja wa masuala ya dharura katika shirika la msalaba mwekundu, Vincent Ndigila, idadi ya watu wanaohitaji msaada inaongezeka kila siku na huende kendelea hadi mwezi Juni mwaka huu. We have also seen the distances to water points have increased in some areas 10 to 12 kilometers, but there are some areas where women and children have to go up to 20 kilometers to get water to use in the houses. Ndigila aliongeza kuwa kufeli kwa mvua ya vuli kumeiwacha serikali na mashirika ya kutoa msaada katika njia panda kuhusiana na kiangazi. This committee together with my ministry and the National Drought Management Committee is also tasked to come up with long-term measures for drought resilience. We know this is not the last drought in life. We will in future have droughts. Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Kilifi ilitia sahihi mkataba makubaliano na shirika la World Vision utakaopelekea shirika hilo kuwekeza katika miradi ya uhifadhi wa maji katika maeneo kame ya kaunti ya Kilifi. Na kuna tanki tayari shanunuliwa na World Vision ya ambayo inabeba lita 250,000 ili tuweze kupiga maji yaende kwa watu huko mashinani. Kenya kama mataifa mengine barani Afrika inakabiliwa na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi yanayopelekea ongezeko la kiangazi, mafuriko, ukame pamoja na majanga mengine. Dan Kaburu, K24, Nairobi.